Salamu alaikum, karibu tena katika awamu hii ya vipindi vyetu. Ninamalizia ukanushi, nimekuwa nikikuangalia sehemu tofauti tofauti za lugha ya Kiswahili na ukanushi wake. Nahitaji ukafahamu ukanushi wa nafsi, ukanushi wa vitenzi jina katika geni ya kuku, ukanushi wa nyakati, ukanushi wa hali tegemezi. Nimekuwa nikiandaa sehemu tofauti tofauti za ukanusho. Katika kipindi chetu cha leo nitakuwa nikiangalia kiambishi ama orejeshi na ukanusho wake. Wakati wowote kabla niingie kwenye ukanusho, nikueleze matumizi ya ama ni kiambishi ambacho kinategemea ngeli tofauti tofauti. Hivyo basi, kama mwanafunzi unahitaji ukafahamu ngeli tofauti na matumizi ya ama, ngeli ya awa, wanafunzi ni ambaye, wanafunzi ni ambao. Ngeli ya kivi tunazungumzia kisu ambacho, visu ambavyo. Ngeli ya ui, msumari ni ambao, msumari ambayo. Ngeli ya lia, dirisha ambayo, madirisha ambayo. Unahitaji ufahamu. Ngeli ya izi, shingo ambayo, shingo ambazo kwa wingi. Ngeli ya uzi, ukuni ambao, kuni ambazo. Ngeli ya pakumu, hapa ambako, huku ambako, humu ambamo. Ngeli ya uya, ugonjwa ambao, magonjwa ambayo. Kama ngeli ya uu, uji ambao, uji ambao. Unahitaji ufahamu matumizi ya amba na ngeli tofauti tofauti. Kile ambacho tunakiongeza kwa amba tunakiita o rejeshi. Hivyo basi, wakati wowote ukitumia amba, kile ambacho utakiongeza kwa amba tunakiita o rejeshi. Hivyo basi, utapata kwamba ukifahamu matumizi ya amba, bila shaka utafahamu matumizi ya orejeshi. Katika lugha ya Kiswahili unapenda kutaini, andika sentensi ifuatayo ukitumia orejeshi awali. Orejeshi awali inapachikwa kabla ya kitenzi. Inapachikwa awali kabla ya kitenzi. Ama utaambiwa andika sentensi ifuatayo ukitumia orejeshi tamati. Orejeshi tamati inapachikwa mwishoni mwa kitenzi. Hivyo basi, ukifahamu amba utafahamu orejeshi, na ukifahamu orejeshi lazima ufahamu orejeshi awali na orejeshi tamati. Ni vipengele vya lugha ambavyo vina uhusiano wa karibu, lazima uvifahamu kwa pamoja. Maswali mengi ambayo utayapata kwa amba ni maswali kama haya: andika sentensi ifuatayo ukitumia amba, ama andika sentensi ifuatayo bila amba. Ukiambiwa andika sentensi ifuatayo ukitumia amba, lazima ufahamu mwenendo huu ni ngeli gani, na ukatumia matumizi ya amba na orejeshi ifaavyo. Ukiambiwa andika sentensi ifuatayo bila amba, lazima upachike orejeshi kwenye kitenzi na uhakikishe kwamba umeepuka matumizi ya amba. Ni vipengele ambavyo vinahusiana, hivyo basi unahitaji ukaweze kuvifahamu. Katika somo letu naangalia ukanusho wa amba na orejeshi, kwa sababu yote mawili yanahusiana. Nimekupa mifano minne ya sentensi katika ubao. Sentensi yangu ya kwanza ina orejeshi kwenye kitenzi: simba aliyejeruhiwa, ye ni orejeshi. Sentensi ya pili ina mtumbwi ulio ununuliwa, ulipo, hiyo o ni orejeshi. Sentensi ya tatu ina amba, na mwisho wa amba nimeongeza orejeshi. Sentensi ya nne ina amba, na pale mwisho wa amba nimeongeza orejeshi. Katika somo letu la leo, ukanusho wa amba, ukanusho wa orejeshi, siri ni moja ambayo unahitaji ufahamu. Kitenzi ambacho kimefuata amba na kikanusho kwa urahisi, hiyo ndo sheria unahitaji ufahamu, wala isikusumbue. Unapopewa sentensi yoyote,
angalia mahali kuna amba. Kitenzi kinachofuata amba usikikanushe. Kanusha kile cha pili kinachofuata kule mbele. Lakini kitenzi ambacho kimeandamana, kimefuatana na amba, amba kisha kitenzi. Kitenzi kinachofuata amba hakikanushi. Kwa mfano, gari ambalo lilinunuliwa. Kitenzi ni hiki, lilinunuliwa. Kitenzi kimefuata amba. Kitenzi ambacho kimefuata amba hakikanushi. Kanusha kile cha pili. Kwa hivyo gari ambalo lilinunuliwa limetumika. Utasema kwamba gari ambalo lilinunuliwa halijatumika. Maanake lime halijatumika. Kitenzi cha pili kikanushe kama kawaida, kwa kufuata ukanushi wa nafsi, kwa kufuata ukanushi wa nyakati na mambo kama yale. Lakini kitenzi ambacho kimefuata amba hakikanushi, kinabaki vivyo hivyo. Mfano wa nne, kitabu ambacho kiliraruka. Tuna kiambishi amba, kisha tuna kitenzi kimefuatana, kimeandamana na kiambishi amba. Kitenzi ambacho kimefuatana na kiambishi amba hakikanushi, kanusha kile cha pili. Kwa hivyo sentensi inaposema kitabu ambacho kiliraruka kilitupwa, ukanusho utakuwa kitabu ambacho kiliraruka hakikutupwa. Ukanusho wa lini, nyakati ni ukanusho wake ni kuu. Kwa hivyo kilitupwa, hakikutupwa. Kwa lugha rahisi nasemaje? Kitenzi ambacho kimefuata amba hakikanushi, kinabaki vivyo hivyo. Sehemu ya pili ni kueleza kipengele cha pili ambacho kinahusiana na amba. Kitenzi kilicho na orejeshi hakikanushi, kanusha kitenzi cha pili. Kwa hivyo ukisoma sentensi yoyote na upate sentensi ambayo kitenzi kimoja kina orejeshi, hicho kitenzi kilicho na orejeshi hakikanushi, unakiacha jinsi kilivyo. Kama sentensi yangu ya kwanza, simba aliyejeruhiwa, ye ni orejeshi. Kwa hivyo kitenzi ni jeruhiwa. Kitenzi hiki hutakikanusha. Kanusha kile cha pili, simba aliyejeruhiwa ametibiwa. Simba aliyejeruhiwa haja. Ukanusho wa a ni ha, ukanusho wa me ni ja. Hivyo basi kanusha kitenzi cha pili kwa kufuata sheria, kanuni zote za ukanusho. Lakini kitenzi kilicho na o rejeshi hakikanushi. Mfano wa pili, mtumbwi ulionunuliwa. Ulio, hiyo o ni o rejeshi. Kwa hivyo kitenzi hapa ni nunuliwa. Kitenzi ulionunuliwa hakitakanushwa kwa sababu kina o rejeshi. Kitenzi cha pili umeanza, utakikanusha. Maanake ukanusho wa ku ni ku, ukanusho wa me ni ja. Kwa hivyo sentensi yako itasema mtumbwi ulionunuliwa hujaanza kazi. Kazi rahisi. Kitenzi kinachofuata amba hakikanushi. Kitenzi kilicho na o rejeshi hakikanushi. Vipengele hivi viwili vina uhusiano, kwa sababu huwezi tumia amba bila kutumia orejeshi. Huwezi tumia orejeshi, unaweza andika sentensi ikiwa na orejeshi iwapo umekwepa kutumia amba. Ukiandika sentensi ambayo ina amba na ina orejeshi katika sentensi hiyo moja, sentensi hiyo si sahihi. Huwezi andika sentensi useme gari ambalo lilinunuliwa, sentensi hiyo si sahihi. Ukiamua kutumia amba, kitenzi hakitakuwa na orejeshi. Ukiamua kutumia orejeshi, sentensi itaepuka amba. Uweze tumia amba na kitenzi pia kiwe na orejeshi katika sentensi hiyo moja, sentensi hiyo si sahihi. Mara nyingi utayapata maswali kwa mtihani, sentensi ipi si sahihi? Ukiona sentensi ambayo imetumia amba na kitenzi kina orejeshi, sentensi hiyo si sahihi, kwa sababu unapotumia amba unatumia orejeshi. Unaporudisha orejeshi kwenye kitenzi, unakuwa unajirudia. Hivyo basi sentensi hiyo inakuwa si sahihi. Kwa muhtasari, kwa ufupi, kwa kumaliza, kitenzi kinachofuata amba hakikanushi. Kitenzi kinachofuata amba hakikanushi. Jambo la pili,
kitenzi kilicho na korejeshi akikanusha, kitenzi kilicho na korejeshi akikanusha. Kanusha kile cha pili. Unapokanusha kile cha pili, fuata masharti yote ya ukanusho. Kwa muda wako tafuta vitabu vilivyo na marudio ya KCP, angalia maswali ya ukanusho, maswali ya amba, maswali ya korejeshi yametainiwa katika mitihani ya kitaifa, yapitie yakaweze kukufaa. Hadi muda mwingine, asante sana kwa kujiunga nasi, asante sana kwa support yenu. Popote mlipo, comments zenu nazidi kuzisoma. Ninashukuru sana, zidi kutupa motisha, wasambazie na wengine vipindi hivi. Unaweza kushare na wengine wakapate nafasi ya kusoma, kuelimika na vipindi hivi, ili Kiswahili chao kikaweze kuimarika, mwisho wa siku wanafunzi waweze kupata alama zilizo bora, ni kwa ajili ya manufaa yao. Hadi wakati mwingine, nakutakia kila la heri.